Karabandengwa kupilira. Karabandengwa kupilira. Hey. Angazi. Hey. Ukarabandengwa kupilira. Paramutu ripandengwa. Noto yoyo yako ya. Ya ita unawaka. Ungayoya uyoye vichi. Paro yoye iti mwene kwa wakaripa. Kala ni mguu. Bafumako na kuwanjirida wakuiza sonu hapa. Okay. Watandara uli nanga? Aisi katanda makola. Ya itaonga tupigia pigane mabala wana awari hapa. Ya itaonga makola. Hey, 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 hey. Ata demo kamu shaibano? Suni yenguni na kuniruta na mara kakwa. Kukwa na kukuku shaibano. Ata kata mwuchi na usiku ya itabare? Kuma dada ema kukunika ime. Kacha usiku. Nechito nini na pichi na pala? Batu usiku wakati nifume pambe pana tuwati pana ni mwanarume ya ile pano watu. Wanarume ni nao mwanarume kumbaya cha nunga ni mwanarume uri ya. Kupala mara ya neso? Ni mwanarume uri ni mwanarume. Iwe panganifo ine tampangana usiku. Ni mwanarume uri wakuti wanarume basi anjiri mwanarume ine. Mabara na kazika wali wapu maku mabara. Jivija nangika. Mabara ayo diwa ugura utina kazika hapo. Diwa ugura. So majuri paye mwipu mwipu. Iwe pano pano ukwira ponchito idio secha. Umayengu waka kute haa iwe ni babire mwana ni babire mwana. Lana no kurie sacha. No kufwarika chavana. Iwe nchito ni kurie sabana ni kufwarike vana. Nikuriese so iwe pa mtu wandevu. Mwa huna paru ine kukumbabu ya urutenge. Uko uka fumina uko urutenge. Kukumbabu ine chuna yae. Kaja isika jifinji mandu mfugaka luko fika kulalari. Umanya iwe ipo pango ni chimbiza pa imba pango. Angazi kanicheti hawa ine kukumbabu so yae hapa ndewa rute. Nyumba hii njake cha. Nyumba hii waka nzenge namba dada. Wa ine hapa. Mwe hii waka ringe mwaka wanengi kukuli vake umu. Na yuwa hii nitika kaya kureti. Nani kukumba cha hapa ndetu No.